Mechi ya mchezo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara kwa msimu 2023-2024 ikiwa inaendelea vikali sana kutokea pale kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, ambapo leo hii tulikuwa tunashuhudia mtanange mzito sana kwa kukutanisha vigogo wa timu mbili tofauti kati ya Simba Sports Club zidi ya Coastal Union. Ni moja kati ya mechi ya kibabe sana, lakini hatimaye tumeweza kushuhudia mzani umeweza kuelemea pande moja, ambapo Simba Sports Club wakifanikiwa kupata magoli 3-0 zidi ya Coastal Union, na huku tukishuhudia ambapo hattrick ya kwanza Jan Baleke utoho ni moja kati ya mechi yake pendwa sana. Leo hii tulikuwa tunashuhudia akiwa amefanikiwa kupiga hattrick yake hiyo ya kwanza tangu kuweza kufanikiwa kuanza kwa NBC Premier Soccer League kwa msimu wa 2023-2024 akifunga magoli 3 kwenye mechi hiyo moja hadi hivi sasa. Na tukiwa tumeweza kushuhudia ambapo goli la kwanza aliweza kulifunga mapema sana, ambapo aliweza kulifunga dakika ya 6 kwa kuweza kufanikiwa kufunga goli hili la kwanza, lakini goli la pili akifunga dakika 10 na goli la tatu akifanikiwa kufunga goli la tatu akifunga dakika ya 40 ya kipindi hicho cha kwanza, ambapo Coastal Union wakiwa ameweza kupata kadi nyekundu, na hivyo basi advantage hiyo kubwa sana Simba Sports Club akifanikiwa kuitumia, na huku akiwa wanasaka mtaji wa magoli mengi zaidi. Je, ni kipi kitatokea? Basi tuseme kwamba dakika 90 ndio mwanzo mchezo wa kibabe sana, ambapo Simba 3 na huko Coastal Unioni hakuna chochote alichoweza kukipata. Ni NBC Premier Soccer League kwa msimu 2023-2024. Asanteni kwa harini. Bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.